Hii ni swali yako eh? Na wewe unakuwa affected na kavu? Kiasi. Au. Kiasi tu ya kufunga mapema. Kiasi ya kufunga mapema? Unataka ufunge late? Wewe kwa maoni yako unapenda kavu ianze saa ngapi? Like saa moja. Saa moja. So 1 hour difference, my dear. Lakini unajua hiyo si? Watu ndo wanatoka kazi. Hakuna jua zie tumechagua kuwa na hii curfew. Unajua ni shida. Si hata wewe umesikia vile tumekuwa na shida hapa. Tuna na uana. Lakini tupo sawa kwa usalama. Tangu curfew mambo yamebadilika. Okay. Sasa lakini zi wakora wanatoka tu tuko nao hapa. Siku zote. Namna hiyo. Thank you. Hello. Kadi, yo kadi, kosa.